Kwa majina naitwa Moses Masinde Wasilwa. Ninashukuru sana hii Strive kututembelea ama kutuenua kwa upande wa kilimo hiki, na tumeshukuru sana kwa sababu inatuenua kwa upande wa elimu, kwa chakula na hata kwa afya yetu inakuwa safi. Sasa tunashukuru sana hata na kututembelea pia kuangalia mradi vile unaendelea. Asante sana.